ngai dare toko ki Mstaafrika. Eo ngan ino inyai langaki ki atwa engoro kiai. Mstaafrika kifiko. Oyo, oyo, mamae. Oyo, oyo. Tena kwako baba mwenyezi, msaada wangu tatoka wapi kama si kwako penye mapenzi. Kwanza ni kushukuru kwa jema afya na uzima na neema zangu pumzi. Umenikinga na kunilinda tangu kinda ni kubwa kazi. Asante kwa chakula, mavazi, malazi na wema wazazi. Pasipo wao ningaligubikwa bumbwazi. Pengine ningalikuwa mwizi, tapeli ama jambazi. Wakutanga bila kazi na kuangukia uteja kujidunga dozi. Nisingelimudu utelezi, nikasimama katika misimamo, kuishi na kulishika neno, kujielewa kwa kulishika somo. Mstaafrika kashibika, sasa mulika pasipo mfano, ila kwa mfano wa agano, Quran, upagan, venye sharia msimeno. Majaribu ni mengi, vingi vigingi, tabu sipingi, vya tujenga misingi. Mchawi shilingi, sio mwana malundi, vita tushindi, imetugewa makundi. Jasho la wengi, walilitapeli kipindi, cha utumwa mijiledi. Kufanya kazi kwa weledi, mnyang'anyo wa ardhi kwa wenyeji. Matumbo kushiba magharibi, matumbo kushiba magharibi. Mungu wangu nisaidie, Mstaafrika ee. Nuru yako nimulikie, katika fikra ee. Mungu wangu nisaidie, Mstaafrika ee. Matumbo wakashibika magharibi, kwa shako tukashibika watoto wa bibi. Kipi tumekosa, dhahabu au rubi? Mbona ndugu anatutosa kugeuka mababi? Ondokeni hapa, mtakula paka. Usivuke mipaka, eti nyie matakataka. Na maneno mengi ya dhihaka, wameusa uhuru tulivyoupata. Kwa pamoja bila matabaka, tena tukawakabidhi madaraka. Kwa roho nyeupe na mwenge ukimulika, sauti kubwa ikasikika katikati ya wengi waliofurika. Ninauvunja ukabila, ninauvunja udini, ninauvunja unyonyaji. Huku mpini kashika, akapayuka, uhuru uhuru. Wakamjibu, wakunguru kunguru. Wakigundua wamedanganyika, kwa ile damu iliyomwagika watalaanika. Jaza washika, maradhi kudhoofika. Elimu ya kutumikika, umeutupa Mstaafrika.